الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كتاب رياض الصالحين مهندشي أبي زكريا يحيى بن شرف الدين النووي نليو توكو كوني بابو في من سن سنة حسنة أو سيئة بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سورة الفرقان سورة 25 katika ile makara yake ya mwisho kabisa inapoanzia pale wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama inakwenda walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama wa qala ta'ala waj'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru sura gani anbiya au nisa sura nisa hakuna anbiya bwana hiyo bibi hata kama ingekuwa haikuandikwa naelewa kwamba hiyo ni anbiya aya hizi mbili ndo ambazo mwandishi ameamua kuzifungulia mlango wake huu unaozungumzia babu fi man sanna sunnatan hasanatan kuhusu yule ambaye ameanzisha mwendo mwema au sayiatan au mwendo mbaya. Neno sunna hapa maana yake mwendo. Ziko maana za kilugha za maneno, kuna maana za kiistilahi pia za maneno. Maana za kiistilahi yani unakuwa ni msamiati maalum unaotumika katika dini au katika fani, inakuwa istilahi. Lakini katika maana ya kilugha ni mwendo tu. Kiistilahi katika dini tukisema sunna inakuwa ni mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini kilugha sunna ni mwendo tu wa mtu yoyote yule. Ni jambo ambalo litafanywa kwa muda mrefu kufuatwa na kuigwa, kurithiwa kizazi na kizazi. Sasa huu ni mlango atakayeanzisha mwendo mwema. Ukafuatwa na watu kizazi na kizazi. Au kinyume chake akaanzisha mwendo mbaya, ukafuatwa na watu kizazi na kizazi. Kila mmoja ana mchango wake na fungu lake katika haya. Bila shaka ukiwa mwendo mwema, basi bila shaka na thawabu zake na faida zake zitakuwa ni hizo hizo zinafanana na hilo jambo lilianzisha. Na ikiwa mwendo ni mbaya, na mambo yake yatakuwa hayo hayo. Mwenyezi Mungu atuepushe na kuanzisha mienendo mibaya na atuwezeshe tuanzishe mienendo mema. Sasa ndio anataka kuja kuisema hiyo eh. Ataisomesha kwa mujibu wa hoja zilizojitokeza katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kaanza na aya hizi mbili. Walladhina yaquluna, katika sifa za waja wema alizozitaja Mwenyezi Mungu katika suratu Rahman, alipoanza wa ibadur rahman, na tumesema kwa mujibu wa matumizi ya Qur'ani neno ibadi aghlabu linahusu watu wema tu. Abid ndo linahusu wema na mabaya, kama anaposema Mwenyezi Mungu wa ma rabbuka bidhallamin lilabidi, na hajawa mula wako mwenye kuwadhulumu waja wake wote, wakiwa wema wabaya wote na watendea haki Mwenyezi Mungu. Zaabid linachukua wote. Umenifahamu? Akilitumia Mwenyezi Mungu. Warabu wenyewe abid maana yake ni watumwa tu, eh? Hazul abid ma indum shay, abid. Lakini abid maana yake ni waja wema au wabaya. Wote abid. Lakini wakiwa wema ndio kwa matumizi ya Qur'ani wanakuwa ibad, kama alivyomwambia Ibilisi, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi. Hakika waja wangu wema hutakuwa na mamlaka kwao, labda watakao kufuata katika watakao potoka, hao utaweza. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Naye mwenyewe akadumba maneno yake nyumbani, akadumba mwenyewe Ibilisi, akataja akasema sikuwa waja wako wema waliotakaswa hao siwawezi. Innahu kana min ibadina almukhlasin. Kwa hivyo ibadi wanakuwa wema tu, abidi wanaingia wema na wana. Na kwenye tahiyatu tunasema sisi eh, wala ibadillahi
Sasa hao ndio. Sasa katika kuwasifu hao waja wema, akataja sifa zao, moja ni hii. Anasema walladhina yaquluna, na wale ambao husema rabbana, mola wetu, katika kuomba sasa. Na hapa wanazuoni wengi wanasisitiza kwamba dua inayoombwa kwa maneno ni bora kuliko inaombwa kwa mawazo. Kwa sababu haya inasema walladhina yaquluna. Kala yaqulu, kusema ni lazima utamke sasa. Lakini unaweza ukaomba kwa mawazo tu, ah, Mungu nipe hichi, Mungu nipe hichi. Lakini ile ya maneno ni bora, bora zaidi. Kwanza inashuhudiwa na malaika pia. Ile ya mawazo, malaika hawezi kuingia kwenye mawazo yako wakajua unafikiria nini. Kwa hiyo walladhina yaquluna, na wale wanaosema rabbana, mola wetu, hablana, tuzawadie sisi, hab hiba ni zawadi, tuzawadie, tutunukie, tupe tunu tu, tupe zawadi tu. Maana usijifanye wewe unastahili sana kupewa kizuri. Katika kuomba, wewe omba uzawadiwe tu. Hablana, tuzawadie sisi, min azwajina, kutokana na wake zetu au wenzetu katika ndoa, wa dhurriyatina, na katika vizazi vyetu, watoto na wajukuu, qurrata ayunin, vituliza nafsi, vituliza nafsi. Ayun sio macho hapa, ayun ni nafsi. Aini vile vile inatumika kwa maana ya nafsi. Ayun hapa ni nafsi, na qurra ndio qarar, qarar ni utulivu. Vituliza nafsi, wako leo tafsiri vituliza macho, lakini tafsiri tunaoipa nguvu vituliza nafsi, yani tupate watoto wajukuu, nafsi zetu zitulie. Sio una mtoto kila wiki unaitwa kituo cha polisi ukajibu mashtaka ya mwanao, huyo sio qurratu ayun. Umenifahamu? Mara kazusha hili, mara kazusha lile, mara hapa anadaiwa, mara pale katapeli, mara kaleta koba. Koba maana yake nini? Mtoto nje ya ndoa. Mara kakuletea watoto nje ya ndoa, tafrani wajukuu walokuwa hawamu katika ratiba. Hayo mashaka. Si kituliza nafsi huyo. Unapata watoto na wajukuu, roho yako imetulia, zinakuja sifa tu, uko hai zinakuja sifa, uko kaburini inakuja harufu nzuri tu ya madua wanaokuombea watoto. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika hii dua nzito kuliko hii. Hablana min azwajina wa dhurriyatina. Tuzawadie katika watoto wetu na katika vizazi vyetu. Na huenda ikawa wazee wetu wa zamani wengi waliziomba dua hizi kwa dhati kabisa. Pengine zinatufaa mpaka sisi mpaka leo. Paka leo sisi wengine tunaishi kwa madua ya mababu na mabibi huko waliotangulia. Kwa hiyo sisi tusione tabu kuziomba hizi, eh? Alafu waja'alna lilmuttaqina imama, na utufanye sisi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ni viongozi. Tusogee mbele katika wamchao Mwenyezi Mungu. Sio viongozi wa kutawala dunia, ah, wamchao Mwenyezi Mungu tuwe sisi tuko mbele, tumesonga mbele mstari wa mbele katika kumcha nani? Kumcha Mwenyezi Mungu. Iwe katika wakihesabiwa wacha Mungu na sie tumo katika mstari wa mbele insha Allah. Allahumma amin. Waj'alna lilmuttaqina imama. Halafu waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mtukufu, waj'alnahuma immatan, na alipotaja orodha ya manabii akasema waj'alnahuma immatan, na tukawafanya viongozi, a immatan vio viongozi, yahduna, wanaongoza watu bi amrina, kwa amri yetu. Hawaongozi watu kwa amri yao, wanaongoza watu kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanamwakilisha Mwenyezi Mungu katika amri zake. Wanayasema yale anayotaka Mwenyezi Mungu, wanakataza yale ambayo hayataki Mwenyezi Mungu. Wanaongoza watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Tukawafanya hivyo. Hizi aya mbili ndio amechagua kuziweka hapa katika mlango wake. Na bila shaka ukiziangalia utaona zinalingana moja kwa moja na haya anayotaka kuyafanya. Kwa sababu mtoto naye ni sehemu ya mwendo mwema unaoanzisha mwenyewe. Tangu unapoanza kuchagua mwenzako katika ndoa, pale ndio unapoanza kutengeneza watoto. Mwenyewe Mtume SAW akasema, takhayyaru linutfikum fa innal irqa dassas. Chagueni wapi mnaweka mbegu zenu, kwa sababu mshipa unadanda. Mshipa unadanda. Chagua, mmesema Kiswahili kizito kidogo, najua wengine wakisema mshipa una danda wanaanza kutafutana hapa, eh? Takhayyaru linutfikum, chagueni wapi mnaweka mbegu zenu, kwa sababu mshipa una danda. Manake mambo yanarithiwa, mambo yanarithiwa. Sasa unakwenda kuoa ukoo, Mungu atupishe mbali.
mjomba baradhuli, shangazi malaya. Sasa unatafuta nini we kwenda kuingia katika familia kama hizo? Unayatafuta mwenyewe. Bibi alikuwa mwanga, babu alikuwa anapiga ramli, baba yao kakaa jela miaka 10 mara 3. Si unatafuta mwenyewe eh? Takhayyaru lidhafikum, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu. Wapi unakwenda kuutumbukiza mzigo chui, alafu usubiri kitoke kitu? Maana kwa wewe unaingiza maji alafu unasubiri nyama na mifupa, ndio ufundi wa kiwanda kile. Chagueni wapi mnakwenda kuweka mbegu zenu. Kwa nini? Fa innal irqa dassas, kwa sababu mshipa unadanda, maana yake mambo yanarithiwa. Kwa hivyo tizame tu, usiingie mahala popote tu. He, haya. Sasa hadithi ya kwanza anayoanza nayo, wa ana bi Amr Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa baba Amri Jarir ibn Abdullah, Mungu amwiradhi, qala kasema, kunna fi sadri an-nahari inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa katikati ya mchana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadri ni kifua, na kifua hapa tunatafsiri katikati. Tuko katika kifua cha mchana, yani katikati ya mchana. Fajaahu qaumun, wakamjia watu, uratun hawana nguo, uratun hawana nguo, mujtabi annimar, wamejivalisha au wamejivika vitema. Natumia maneno magumu kwa makusudi ili yakumbukwe, yanakufa maneno haya. Wamejivika vitema, ngozi, vipande vya ngozi. Kitema manake ni nguo ambayo ukiipandisha juu chini utaka wazi, na ukishusha chini juu utaka wazi. Tumefahamiana? Kama ni shuka moja, wamekatiana watu vipande viwili, kila mmoja akajifunga kiunoni. Nguo zisizotosha kustiri mwili, vitema au vigozi. Kati ya shaka mpokezi au kaonesha kuwa kulikuwa kuna namna mbili, au ilhabai au majoho. Aba ni joho, siku hizi hata buibui la mwanamke linaitwa abaya. Aba ni joho, hasa joho moja, pengine hilo hilo ndo kavaa, kalifunga hapa katikati uzi, basi humo ndani hana kitu chochote. Tumefahamiana? Kavaa tu joho moja hivi, chini huko hamna kitu, watu wanalewa lewa. Kakaza kakaza tukamba pale kati katikati, hamna kitu. Mambo magumu eh? Lakini mukallidi suyuf, wamekamata mapanga pamoja na wana hali hiyo, lakini mapanga hawakosi, wamekamata mapanga. Amatuhum, wengi wao, bal kulluhum, bali wote wao, min mudhara, wanatokana na kabila la mudhara. Mudhara ni kabila hilo, na wanaosoma maulidi wanalikuta katika nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn mudhara ibn ma'ad ibn adnan eh, wa hadha silkun au sio bwana. Mudhara wanatokana na kabila mudhara wengi wao, kama si wote. Fatama ara wajhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukasawijika uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ukabadilika rangi, ukavia damu, yani ikamjia hasira na kuhamaki, au hakuona vizuri akajisikia vibaya mtume sallallahu alaihi wasallam, ukabadilika uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lima raa, kwa vile alivyoona, bihim, ndani yao, minal faqati, uhitaji. Faka ni uhitaji, umaskini. Chini kasema kwangu mimi, alfakhatu shiddatu lihtiyaji ma adami muwasati laghniyai almayasiri bima yadfa'u dhararahum, uhitaji wao, na kwamba inakuwaje mpaka wanafika katika hali ile, na kuna watu matajiri hawajaweza kuwasaidia. Kwa hivyo mtume salam haikumfurahisha ile hali, ukabadilika uso wake. Fatamahara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukabadilika uso wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lima raa, kwa vile alivyoona, bihim, kwao, minalfakati, uhitaji. Fadakhala, akaingia ndani, summa kharaja, kisha akatoka. Faamara bilalan, akamwambisha Bilali, faadhana, akaadhini au akatangaza,
Ikiwa ni wakati wa sala ni adhana ya kawaida. Ikiwa si wakati wa sala itakuwa ni tangazo. Lakini inaonekana ni wakati wa sala. Fa adhana kadhini wa akama akakimu thumma salla, kisha Mtume sallam akasali. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa sala. Ndio mkwambieni katikati ya nini? Ya mchana. Fi sadri nahari, tumesema katikati ya nini? Ya mchana. Katikati ya mchana ni sala gani? Ya dhuhuri. Thumma khataba, kisha akafanyaje? Akahutubia Mtume sallam. Katika hutuba yake faqala, akasema: ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhir al-aya. Akaisoma aya hiyo ya kwanza ya suratu An-Nisa. Ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama innallaha kana alaykum raqiba. Aya kwanza suratu An-Nisaa ambayo kwenye hutuba za ndoa maarufu inasomwa. Akaisoma mpaka mwisho. Halafu akasema mpaka hapo inna Allaha kana alaikum raqiba. Hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu ni mwangalizi, anakuangalia. Ya ayuha nasu, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi ambaye kwamba khalaqakum min nafsin wahida, akakumbeni nyinyi kutoka nafsi moja tu. Wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutoka nafsi hiyo mwenziwe. Wabatha minhuma, akaeneza kutoka nafsi hizo mbili sasa rijalan kathiran, wanaume wengi, wanisaa na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, namcheni Mwenyezi Mungu ambaye mkiombana mnaombana kwa jina lake. Wal arhama, namwafanyie wema jamaa zenu wa karibu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu kwenu amekuwa ni mwangalizi, anakuangalieni kwa kila alichokupeni katika hii dunia. والآية الأخرى أنا أنجيني التي في آخر الحشر إلوغة كمشو وسورة الحشر هنا وسيما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. إن جلك أكيسو إني أمبا وكوامبا ميأميني مشاني من يزمكو نيتزامي نفسي نيني نتنغوليزا كو أجيلي أكيشو سيكو يقيام إسيتزامي وكومو ودنيا تو إتزامي كونا آخرة في البيت. بس تصدق رجل من دينار من ديناري akatoa sadaka mtu kutokana na dinari yake. Na dinari tumesema ni sarafu iliyokuwa ikitengenezwa kwa dhahabu kwa wakati huo, ambayo ilikuwa ni kama dola kwa leo au paundi, yani inatumika dunia nzima, ni fedha ya kimataifa. Dinari ni fedha ya kimataifa, international currency inatumika dunia nzima. Dirham ndio zilikuwa zikitumika katika maeneo ya ndani ya zile nchi zenyewe, lakini dinari popote unatumia. Basi tasaddaka, hakuna feo kwa fatasaddaka, iko tasaddaka tu, hakuna fatasaddaka. Oha, katika vitabu vyenu hakuna fatasaddaka, imekuwa tasaddaka tu, hakuna feo. Haya, twendeni hivyo. Tasaddaka rajulun min dinarihi, akatoa sadaka mtu kutokana na dinari yake. Min dirhamihi, kutokana na dirhami yake mwingine. Min thaubihi, kutokana na nguo yake mwingine akaleta nguo. Min sa'i burrihi, kutokana na pishi ya ngano yake. Sa'i ni pishi na bur ni aina ya ngano. Ngano ziko aina nyingi, kuna ngano nyeupe, kuna ngano nyekundu, kuna ngano rangi ya njano, zote ngano na aghlab zinatofautiana majina. Akatoa katika pishi ya ngano yake. Minsai tamrihi, kutokana na pishi ya tende yake mwingine akatoa tende. Nasisitiza tende hii, tende matunda eh? Sio tende kwa maana ile ya kule kwetu mimi na wewe Mkongo eh? Ile sio tende ile. Tende hii ni matunda. Hii Zanzibar ina mambo, kuna sehemu ukisema tende inaleta maana nyingine kabisa eh? Haya, kwa hivyo wakatoa tende. Hata kala, mpaka akasema walau bishiki tamratin, hata kwa ubale au nusu ya tende. Si lazima mtu aje na tende nzima, hata nusu ya tende, shiki, ubale, nusu. Ukimwambia mtu ubale wa tende au nusu ya tende, hapati picha huko kwetu. He, nusu ya tende inatolewa vipi sadaka? Nitakwambia, lakini tende ziko za aina kwa aina. Kuna tende nyingine ni kubwa refu kama kidole, utafikiri sausage. Zipo. Sasa ile mtu anaikata kwa kisu, nusu anakula, nusu anaweka, atakula wakati mwingine. Kwa hivyo anaweza kapeleka ile nusu iliyobaki. Sisi hizo si aghlabu kuziona, lakini zipo, na hata hapa zinakuja wakati mwingine mara chache. Hasa katika eneo la Algeria zinaota sana tende za aina hiyo, ziko za Algeria. Tende za Algeria ni refu refu sana, utafikiri sausage kabisa, unaiona.
Kwa hivyo mtu anapitisha kisu katikati anakata nusu, hivyo nusu inabaki. Kwa hivyo bishiqqi tamrat, hata kwa nusu tende. Fajaa rajulu min al-ansari, akaja mtu mmoja katika maansari. Maansari ni watu wa Madina, wameitwa waansari, watetezi, kwa sababu wamepokea masahaba pale Madina wakakaa nao, eh? Sasa akaja mtu mmoja katika maansari, katika watetezi, hadi watu wa Madina. Bisurratin, na mkwiji au mfuko wa kitambaa. Nisema Kiswahili kizito kidogo, kuna watu wananyanyua vichwa hivi, eh? Ndio kitakufa hichi, tukikiacha hichi Kiswahili kitakufa. Ndio maana tunaambiwa tukisisitize sisi watu wa wahadhiri wa misikitini, wa na siasa, walimu, watu wa vyombo vya habari, tunasisitizwa tukiimarisha Kiswahili kwa kutumia ile misamiati. Sasa nikianza kuiacha mie na wewe unaiacha na mwingine kaiacha, ndio inakufa hivyo. Mfuko wa kitambaa ndio surra, iko ile ya zamani, wanaweka hapa, watu hapa wanafunga hapa kiunoni, wanatilia pesa, eh? Na hao wengine jamaa zetu wakihadhrami wao wanamkanda, afu ile mkanda una pochi mle mle ndani, anawekea nini? Anawekea fedha. Lakini mifuko ya vitambaa, akaja na mfuko wa kitambaa, ndio surra, kibindo. Kadat kafuhu, kilikaribia kiganja chake, taajizu anha, kinashindwa kubeba ule mkwiji ya ule mfuko wa kitambaa. Kiganja chake kinashindwa kunini? Kubeba kwa uzito. Bal kad ajizat, umeshindwa hasa. Hii ni ajaza ya ajizu au ajiza ya ajazu? Mnaikumbuka vipi kisarufu? Ajaza au ajiza? Bikasri ljimi, bifathi ljimi, kwenu kazidi ya Arabu. Ajazat badala ya ajiza, bali ajazat, bali kilishindwa kiganja chake kufanyaje? Kubeba ule mkwiji, yani kwa jinsi mfuko ulivyokuwa mzito, mkono wake ulishindwa kubeba. Thumma tataba anasu, kisha wakafululiza watu, yani wakafuata watu na watu na watu na watu, tutasema kufululiza, eh, mutatabia. Thumma tataba anasu, kisha wakafululiza watu, hatta raaitu, mpaka nikaona. Kiafu kwenu kaitia fatha, kaitia dhumma, ha? Kaumaini, au kwa lile neno ambalo tukilitema Kiswahili halitakuwa zuri, sio kuu, afadhali. Lakini vile vile inaandikwa wakati mwingine bi dhammi al-kafi. Ikija bi dhammi al-kafi hapo Kiswahili hakikai kidogo katika mkao makini sana, eh? Kaumain, mpaka nikaona marundo mawili, marundo au shungu, neno la kizamani kabisa shungu. Kuna shungu ya nazi, sio chungu, shu, shungu ya nazi, mlima ule wa nazi. Watu wa mashamba wanajua shungu ya nazi, na mtu mmoja tu anafua ile shungu nzima ile. Shungu kama mlima hivi, hata mchanga iko shungu ya mchanga, kama watu wanajenga, unaona gari ikifika pale inashusha shungu, rundo, eh? Basi nikaona shungu mbili, mintaami za chakula, marundo mawili ya chakula, milima miwili imetengenezeka ya chakula. Anakusudia ngano au vule, si sana mpunga, mara nyingi ni ngano. Wasiabin, na jengine la nguo, mitumba nini iko hapo. Hata raaitu, mpaka nkauona wajha rasulillahi, uso wa mtume salam, yatahallalu, unameremeta, kaanahu muzhabatun. Kwenu kaiandika vipi? Muzhabatun au muzhabatun? Muzhabatun, eh? Unameremeta, kauona uso wa mtume salamu unameremeta kama kwamba umepakwa dhahabu. Yani tulia bidhahabin, kama umepakwa nini? Dhahabu, jinsi unavyong'ara. Anasema mwandishi, mtume kafurahi sasa, kapata ukunjufu wa uso, eh? Kaanahu mudhahabatun, kama kwamba umepakwa dhahabu. Yatahallalu, yatahallalu, unameremeta au unang'ara kama umepakwa dhahabu. Chini kanambia mimi namba tisa, yastaniru wajhuhu wayadhi'u farahan bightina'il muhtajina wa mubadarati ashabihi bil imtithal.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata nuru uso wake na unang'ara kwa furaha kutokana na nini? Kutosheka kwa wahitaji na kufanya haraka kwa masahaba kutekeleza amri yake ya kuwasaidia hawa wanyonge. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema baada ya kitendo hicho, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً كَانَ عَلَيْهِ وِزْرُهَا وَوِزْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا مِنْ بَعْدِهِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يَنْقُصَ مِنْ أَوْزَارِهِمْ شَيْءٌ. رواه مسلم. Unaona hadithi hii mara nyingi ikinukuliwa katika vitabu inanukuliwa haya maneno aliyoyasema tu Mtume صلى الله عليه وسلم hapa mwisho. Huku kote tuko kusoma huku kama utangulizi wa hadithi hakunukuliwi. Hatukatai, inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kufundisha, lakini ukichukua kama alivyoleta Imam Nawawi tangu mwanzo huku unapata ile picha kamili ya maneno haya yalisemwa katika mnasaba gani na kwa madhumuni gani. Inasaidia kuliko kunyofoa tu katikati. Sasa ndio anasema hapa. Anasema Mtume SAW akasema, man sanna atakayeanzisha fil islami katika Uislamu sunnatan hasanatan mwendo mwema, falahu ajruha, basi ni wake ujira wa mwendo huo mwema alioanzisha, wa ajru man amila biha, na ujira watakaoutenda wema huo alioanzisha baada hu baada yake, min ghairi an yanqusa, sio yanqudha, kuna badi kuna sadi mwisho swadi, lakini kwangu kanitilia nukta hapa, najua ni makosa. Min ghairi an yanqusa, pasina kupungua, min ujurihim shay'un, katika ujira wa wale walioanzisha akipungui kitu. Kila mmoja anapata ujira wake kwa vitendo anavyovitenda, na yule aliyeanzisha anapata ujira wake wa kuanzisha, na thawabu zinaendelea kuja kutokana na kila anayefanya mwendo kama ule bila hawa kupunguziwa. Ni Mwenyezi Mungu kaweka ofa hiyo. Madhali umeanzisha tena wewe, na wewe kutakuwa na fungu lako linakuja, na wale watakaoiga watapata fungu lao sawa sawa bila kupunguzwa kitu. Lakini usilitizame kwa upande mmoja, ligeuzie upande wa pili. Zungusha kichwa, utizame na huku. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyata. Na atakayeanzisha katika Uislamu mwendo mbaya. Na tumesema neno sunna hapa maana yake mwendo, sio zile sunna za mtume, kwa sababu sunna mtume hakuna sunna mbaya. Hapa sunna kwa maana ya mwendo. Atakayeanzisha mwendo mbaya, kana alaihi wizruha, itakuwa juu yake mzigo wake wa dhambi, wa wizru man amila biha, na dhambi za atakayofanyia kazi mwendo huo mimbadi baada yake, min ghairi an yanqusa min auzari shay'un, basi na kupungua katika mizigo yao chochote kile. Kila mmoja na dhambi, na dhambi yake, na ile account mtu aliofungua zinaingia tena dhambi, na huyu kila mmoja na thawabu zake, na ile account aliofungua zinaingia thawabu. Kalileta pande zote mbili, limekuwa balanced, kila upande unasababisha kitu kwa mwenzio. Rawahu Muslim. Hadithi kaipokea nani? Muslim. Kauluhu, sasa anafafanua misamiati. Mujtabi nimari huwa biljimi, kwa jimu mujtabi, wa baada alalifi ba'un, na baada alifu kuna be mujtabi muwahada yenye nukta moja chini. Wa nimaru jam'u namira, na nimar ni wingi wa namira, wa hiya kisa'un min sufin mukhattatin, nalo ni vazi la sufi lililokuwa lina mistari mistari. Vazi la sufi lililokuwa na mistari mistari. Wa maana mujtabiha, na maana ya kwamba mujtabiha, ile hea inarudisha kwenye hiyo nimari, labisiha, wameyavaa hayo mavazi, kad kharakuha fi ruusim, wameyatoboa katika sehemu ya vichwa vyao wakayaingiza. E, kama siku hizi kwenye mambo ya timu za mpira wanapofanya mazoezi, wameanzisha zile kitu chepesi chepesi kama plastiki hivi, wanavaa kwa ajili sio ya kutofautisha rangi baina ya upande huu na upande, unatumbukiza tu kichwa hapa, alafu kuna uzi hapa unavuta unafunga hivi. So na wao wametoboa watu sehemu ya kutumbukiza kwenye shingo basi, alafu katikati wanayafunga. He, kuonesha kuwa hali ni ya dharura kuliko ile. Wal aljaubu alqat'u, aljaubu manake mujtabi, inatokana na jaub, jaubu ni alqat'i. Wa minhu qawlu ta'ala wa thamuda alladhina jabu sakhra bilwadi, na thamuda wale ambao wamelikata, wameukata mwamba katika jangwa, wamekata pia, wametoboa, lakini zaidi ni kukata. Kwa hivyo mujtabi wamekata vile visu vinguo vya sufi wamevipa.
He. Ai anamaanisha kwenye tafsiri ya aya nahatuhu wamelichonga wa qatauhu na kulikata. Anahtu ni kuchonga. Watanhituna min aljibali buyutan farihina, eh? Kuchonga. Wa qatauhu na kulikata. Wa qawluhu tama'ara, na aliposema tama'ara huwa bil aini almuhmala, kwa aini sio kwa na nukta, tama'ara ay taghayyara, kwa maana ubadilika. Wa qawluhu kaumaini bifathil kafi wa dhammiha, ha, kwa kuitia fatha kafu kaumaini wa dhammiha, na inajuzu kuitia dhumma, lakini sisi tupendekeze fatha, kwa sababu kuitia dhumma tena si tutakwenda kwenye mtaa uliokuwa haupe haupendezi, lakini najuzu kusema kuumaini wa bifathil kafi wa dhammiha, eh, zote mbili zinatumika. Ai kwa maana sabirataini marundo mawili au shungu mbili, marundo mawili au shungu mbili, shungu ya mchanga, shungu ya nazi. Kwa watu wa mashamba wala wapate taabu kufahamu hilo, watu wa mjini ndio kidogo inawezeka, e, rundo, eh, nataka rundo mbili. Wa qawluhu ka'annahu mudhhaba wa huwa bidhali almu'jama wa fathi alha'i, kwa dhali yenye nukta na kuitia fatha he, walba ina ba almuwahada yenye nukta moja. Qala alqadhi Iyad, kasema qadhi Iyad wa ghayru, na watu wengine wasahafahu ba'dhum, na wasahafahu tutaikuta hii tashif na tahrif katika fani ya mustalahu alhadith, kule liko somo la tashif na tahrif. Wasahafahu na wameipotosha ba'dhum ba'dhi yao. Faqala, wakasema mudahana au mudhana bidali almuhmala he wa dhammi alha'i mudhuna wanuni wakadha dhabatahu Al-Humaydi, namna hii kaidhibiti Al-Humaydi. Wasahihu al-mashhuru, nalo sahihu mashhuri wal awwal la mwanzo, muradu bihi ala al-wajhaini, kwa maelekeo yote mawili makusudiwa as-safa wal istinara, kusafika na kupata nuru, lakini ile mudhhaba ndio sahihi kuliko hiyo nyingine yote iliyotumika. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka ibn Mas'ud mko mwiradhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laisa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibn adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, muttafaqun alayh. Hatari, hatari kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwa mujibu wa mapokezi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, laisa min nafsin, hakuna roho yoyote tuktalu inouliwa dhulman kwa dhulma, illa isipokuwa kana ala ibn adam, itakuwa juu yule mtoto wa Adam al-awwal wa kwanza, kiflun, atakuwa nalo jukumu, atakuwa nalo fungu la dhambi, mindami ya kutoka na damu ya yoyote anayeuliwa hivi sasa duniani, lana ukana awwala man sanna al-qatla, kwa sababu ndio kwa mtu mwanzo alioanzisha kumuua mtu, kumuua mwenziwe. Ukirudi kwenye suratul maida, watlu alaihim naba abni adama bilhaqi idh kharaba qurbanan fatuqbila min ahadihima walam yutaqabbal min alakhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Inajulikana hiyo, eh, ambao kisa hichi wanakisema ni kisa cha Habil na Kabil, watu wa historia, lakini Qur'an haijataja majina yao, lakini watu wa historia wamesema ni Habil na Kabil, na kule kwenye Biblia wametajwa kwa jina la Haini na Kaini, sema ni Haini na Kaini, lakini kisa kinafanana kile kile, isipokuwa wametia magorogojo mengi huko katikati. Oh, si alitaka kuozeshwa huyu amtaki, kwa nini apewe yule, eh? Wakati habari za wachumba na nini, Qur'an haijataja habari za wachumba, habari zimesema fatukubila min hadima walam yutakabbal min al-akhir, wala hayakuwa mahari, ilikuwa ni qurbana sadaka, kujikaribisha kwa mwenye kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tena hatuna haja ya kwenda kwenye kisa kirefu hicho. Kwa hivyo yule alianzisha mauaji kwa mara ya mwanzo, ndio Mwenyezi Mungu asema min ajili dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Katika al-maida hiyo utakwenda utakuta, au sura gani? Asanteni walimu. Kwa hivyo naye atakuwa na dhamana, muttafaqun alayhi, atakuwa na jukumu, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo inaonyesha wazi hadithi hizi alizoziweka pamoja na zile aya, tujitahidi kuanzisha mambo mazuri kama tunaanzisha, tusianzishe mambo mabaya.
Anzisha mambo mabaya, tutajiwekea sisi wenyewe sasa matatizo kwamba tushakufa na bado dhambi zinaendelea kufanyaje? Lakini tukianzisha mazuri, maana yake ni kwamba tukishakufa na mambo mazuri yataendelea kufanyaje? Kutufikia sisi. Kwa hivyo hilo ndilo linalosisitizwa. Babun fi dalalati ala khairin wa du'a ila huda au dalala. Mlango katika kuonesha. Dalala ni kuonesha. Katika kuonesha ala khairin juu ya mambo ya khairi. Kwamba wewe huwezi kulifanya, lakini unamuonesha mwenzio ukifanya hivi itakuwa vizuri kwa uwezo ulionao ufanya, unamuonesha mtu afanye mambo ya nini? Ya khairi. Wa du'a ila huda, na kulingania uongofu. Ukawaita watu katika mambo ya uongofu au dhalala, au ukawaita katika mambo ya upotofu. Inaingia mpaka mambo ya kutangaza, advertisement, matangazo. Unatangaza nini? Ikiwa unatangazia jambo la kheri, alhamdulillah, unalitangaza jambo la shari, pesha kuwa na mata na matatizo tayari. Kwa hivyo hayo yanarudi pale pale tena, kama vile huyu haanzishi mwendo, lakini anachangia, anachangia katika lile jambo. Ndio maana hapa Zanzibar panakuja mgogoro mkubwa sana kwenye mambo ya michezo. Kwa sababu kampuni zinazodhamini mambo ya michezo mara nyingi zinakuwa na biashara ambayo kwa Uislamu ina mata sina matatizo. Kwa hivyo wakati mwingine unakuta michezo yetu hapa Zanzibar inaambua haipati pesa, hainyanyuki, kwa sababu zile kampuni zenye fedha zinafanya biashara ambayo kwa mujibu wa dini yetu hazikubaliki. Na kwa hivyo viongozi wetu wanakuwa wagumu sana kukubali kudhaminiwa na kampuni za namna hiyo. Matokeo yake michezo yetu sisi hapa inaduma. Lakini sehemu nyingine wanafanya tu, unaona mambo yao yanakwenda. Lakini yote kwa sababu ya kuogopa mambo kama haya. Qala Allahu Ta'ala, kesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wad'u ila rabbika, nalingania watu, waite watu kwa Mola wako. Waqala Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, bil hikmati, kwa hekima, wal mau'izati alhasana, na mawaidha yaliyo mazuri, maonyo yaliyo mazuri. Hapa pana nafasi kubwa kweli kweli ya kueleza, lakini sasa leo somo letu liko kwenye dalala tu ala alkhairi wa du'a ila huda au dalal, hatuwezi kwenda mbali. Lakini eneo moja ambalo linatusumbua sisi Waislamu ni hili la kulingania kwa kutumia hikma na mawaidha mazuri. Bado kabisa katika eneo hili tuna changamoto kubwa sana katika masuala haya. Maana yake kwanza hatuelewani hikma ni nini? Maneno mazuri ni kitu gani? Hatuelewi, Siku moja kwa nazungumza mtu mmoja akamwambia, "Wewe bwana Sheikh Saba, hawa viongozi wanaotawala uwaambie nini hawa? Hao unaoambia maneno ya ulaini, ulaini watasikia nini hawa watawala hawa makafiri wakubwa?" Nikamuuliza, Nabii Musa alipotumwa kwenda kwa Firauni aliambiwa vipi? Yeye na Harun. Faqula lahu qawlan la'allahu yatadhakaru. Musa singamwambia Mwenyezi Mungu, "Unanituma kwa Firauni aliyojiita Mungu alafu unaniambia nimwambie kauli laini?" Atafahamu nini yule? Kaelewa kwamba akaseme maneno mazuri, huenda akakumbuka yule ni binadamu. Hapa sisi hatujatawaliwa na Firauni wala hakuna kiongozi aliyojiita Mungu. Ukali wa nini? Mauidha hasana na hikma inatakiwa. Ninyi ndio mnaotusababishia mpaka leo tunatawaliwa na mijitu hii, kwa sababu kazi yenu kusema hikma. Wanaidharawe. Ndio maneno leo tuambia sema mauidha hasana. Wewe shambulia tu. Kaambia wewe unashambulia wako wapi? Wengine wako jela, wengine umetoka wametubwa wameufiata sasa hivi na wameshambulia. Kimya wamenyamaza, mbona wasemi kitu? Uko kushambulia kumesaidia nini? Na mbona wameufiata? Bado hatujaweza sisi kufahamu njia za kuifikisha dini ya Mwenyezi Mungu inavyotakiwa. Na kila siku tunavutana kwenye kipengele hicho. Mara wanatuita wanafiki, mashehe tunatumiwa. Sisi tunaeleza kile ambacho tunakiamini. Twendeni. Waqala Ta'ala, akisema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Na saidianeni katika wema na uchamungu. Al-aunu maana yake msaada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakuomba msaada. Wa ta'awanu, saidianeni. Ala albirri, juu ya wema, wa taqwa, na uchamungu. Haya maeneo mawili mpeane msaada. Waqala Ta'ala, waltakum minkum ummatun. Ana haya hii nayo ina tafsiri mbili. Tafsiri moja ndio mashuhuri, na watokee miongoni mwenu kikundi, yad'una ila alkhairi, kinalingania khairi. Ndio tafsiri inayopewa nguvu na watu wengi sana, kitokee kikundi lakini wengine wanasema hapana, waltakum minkum umma, na utengenezeke kutokana na nyinyi umma unaolingania khairi. Kwa hivyo hii ni kazi ya kila mtu. Waltakum minkum umma, na utengenezeke kutokana na nyinyi umma
unaolingania sheria. Sio kitokee kikundi kifanya au utengenezeke umma unaofanya kazi. Hii ni tafsiri ya pili. Na mimi ndo nayo itetea kuliko ile ya mwanzo kitokee kikundi. Akitetea tukianza huko yatazuka mabishano. Sikatai makundi yanofanya kazi, yanafanya kazi, lakini hii ni kazi yetu sote. Si kazi ya kikundi fulani tu kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni kazi yetu sote Waislamu. Sisi taifa zima la Kiislamu tuwe kazi yetu kuamrisha mema na kukataza mabaya, kila mmoja kwa upande wake. So litakum minkum ummatun, na litengenezeke miongoni mwenu kundi au mtengenezeke mwe umma, yad'una ila alkhairi, mnalingania katika khairi. Hizo ndio aya ambazo Imam Nawawi ameziweka mwanzo katika mlango. Sasa anatirika kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu. Na kutoka kwa Abi Mas'ud, jina lake Uqba ibn Amr al-Ansari, mtu wa Madina al-Badri, alishiriki vita vya Badri radiyallahu anhu. Qala kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, rawahu Muslim. Atakayeonesha tu jambo la khairi, basi anao ujira mfano atakayelifanya lile jambo. Yule tulemsoma kule, man sanna, atakayeanzisha mwendo, huyo atakayeonesha tu, bwana wewe ukifanya hivi hapa itakuwa vizuri, akashauri akaelekeza, halafu yule akaja akafanya yule aliyoshauriwa na kuelekezwa, basi naye atakuwa na thawabu kama za yule aliyefanya. Tumefahamiana vizuri hapa? Ambayo hii sisi wameichukua sana watu wa mataifa magharibi. Watu wa mataifa magharibi sasa hivi kuna watu wanaandika kitu kinaitwa project write-ups. Kuna watu ni wasomi wanaandika project write-ups, wanaandika miradi. Wanaandika miradi alafu wenye fedha wanawatafuta tu. Eh bwana, mimi na pesa zangu sijui nifanye nini. Anavyojua hapa anamuonesha miradi mitatu, sita kaandika, chagua mmoja katika huu ukifanya utapata faida. So anamuonesha khairi, alafu naye analipwa. Wao kazi yao kubuni miradi tu. Wanabuni miradi tu. Tumefahamiana? Pengine hapa Zanzibar hakuna mtu alianzisha biashara kuzunguka na wheelbarrow au kuzunguka na rikwama akiwa na mchanga. Nauza mchanga, nauza mchanga, bado haijawa. Lakini inawezekana katika nchi yenye ujenzi wa haraka haraka ukawa nao ni mradi huo. Kwa mtu anapita anauza mchanga, kauweka kwenye magunia. Njonjo bwana, hapa hapa na ujenzi mdogo kidogo. Gunia shingapi? Gunia 3000. Hii punguza bwana, haya 2000. Hiyo hapo. Pengine ni mradi nao. Hatujafikiria. Lakini labda nchi yetu haiko katika kasi ya ujenzi kubwa sana. Katika nchi ambazo ziko kwenye kasi kubwa ya ujenzi, inawezekana ukawa mradi. Kwa hivyo wale watu wa project write up wanakuwa wana miradi kila aina. Ukifika pale wewe unataka unanunua saa ushauri wa mradi. Umenifahamu? Sisi huko bado. Na yule anayekushauri ndio unamgeuza adui yako. Kisha kushauri ukafanikiwa, unasema dasi, akaanza kudai, huyu amefanikiwa akataka pesa. Unaanza kuchuna, ukimuona unamfanya adui mbaya, anataka kuniroga, unamzulia maneno tele kujenga uhasama. Kumbe yeye ndio alokushauri ufanye jambo lile, sasa unafanikiwa. Sisi ndio tuko hivyo. Mambo kipindupindu. Haya, man dalla ala khairin, basi alionyesha jambo la khairi, falahu mithlu ajri fa'il, atapata mfano wa ujira wa aliyelifanya lile jambo la nini? La khair. Rawahu Muslimun, hadithi ya Bukhari Muslim. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an wa man da'a ila dhalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu asami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min asamihim shay'an. Rawahu Muslim. Hadithi zina maana zinazorudiana, zile zile zinafanana. Inasema hivi hadithi ya Abu Hurairah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man da'a ila huda, atakayelingania uongofu, atakayewaita watu katika jambo la uongofu, kana lahu min al-ajri, itakuwa kwake ujira, mithlu ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira watakaomfuata, la yanqusu dhalika min ujuri mshai'a, halipunguzi hilo katika ujira wale waliomfuata kitu chochote. Wa man da'a ila dhalalatin, atakayelingania mambo ya upotofu, kana alayhi min al-ithmi, atakuwa nazo dhambi, mithlu athami, mfano wa madhambi man tabi'ahu waliomfuata, la yanqusu dhalika min athamihim shai'a, halipunguzi hilo katika dhambi zao chochote. Kwa hivyo ukiadvertise, ukitangaza kheri wakaifuata watu, na wewe unafungu lako, na ukitangaza shari wakakuiga watu, na wewe unafungu lako, na hakuna anayepunguziwa. Wa ana bil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar la u'tiyanna hadhihi ar-rayata ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu fabata an-nasu yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha
فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها فقال أين علي بن أبي طالب فقيل يا رسول الله هو يشتكي عينيه قال فأرسلوا إليه فأتي به فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه ودعا له فبرئ حتى كأن لم يكن به وجع فأعطاه الراية فقال علي رضي الله عنه يا رسول الله أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا فقال أنفذ على رسلك حتى نزل بساحتهم ثم دعوهم حتى تنزل أو نزل كانديك تنزل كواتي حتى تنزل بساحتهم ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم متفق عليه قوله يدوكون أي يخوضون ويتحدثون قوله رسلك بكسر الراء وفتحها رسلك بلي بلي لغتان والكسر أفصح كاتورك بشي أنا مسميات اسكريز بزور حديثه نمتركنا وعن أبي العباس نقولك أبا عباس سهل بن سعد الساعدي إن لك سهل بن سعد الساعدي كبلا ياكي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر كما متوا سلام الاسماء سيكو يا فيتا في خيبر الاسماء فيتا في خيبر خيبر نينيو ambalo liko ndani ya Saudi Arabia lakini ni eneo lenye rutuba sana lina ukubali kilimo sana na lina mitende mingi sana na wamelikalia wana wa Israeli kwa miaka mingi sana hapo Khaybar lakini baadaye wamepigana na Mtume salam kwa sababu ya chokochoko zao na moja katika vita ndo hivi alivotumwa Ali bin Abi Talib kuviongoza vita hivyo akaenda kaviongoza na mpaka wakati wa utawala wa Sayyidina Umar wakawa wameshatolewa katika eneo la Khaybar lakini wamekaa sana wa Israeli pale na wana athari zao mpaka leo zipo pale Khaybar la utiyanna hadhihi ar-raya tagadan kweli hakika nitamkabidhi bendera hii kesho kweli hakika la utiyanna kuna lam na nuni taukidi kwa hivyo tunazitafsiri kwa uzito wake kweli hakika nitampa hadhihi raya ta bendera hii raya ni bendera bendera kwa kiarabu inaitwa raya inaitwa alam vile vile alam kwa sababu ni alama na raya vile vile ni bendera maana raya mara nyingi inakuwa ni kwa ajili ya vita la rai wa hindi wanasema ile ya kwenda vitani ndio inaitwa raya na mtu anaitwa raya kuna mtu mmoja alipata pacha wa kike wawili akaomba nimpendekezee majina na akaomba yafanane katika matamshi nikamwambia mmoja mwite raya na mwingine mwite ghaya raya na ghaya wako mpaka leo raya na ghaya pacha raya ni bendera na ghaya ni lengo sasa bendera bila malengo haendi na malengo bila bendera hayawi sasa muona mambo haya kwa hivyo bendera na lengo wako raya na ghaya sema ungewaita kwa Kiswahili ingeonekana umewadharau bendera na lengo lakini ukiatamka Kiarabu yanaonekana yamekaa vizuri eh sijui tunakasumba gani sie wanake likileta kwa Kiswahili tu linakuwa silo likipeleka kwenye lugha ya kigeni hata kwa hawa jamaa wa upande wa pili nao ndio hivyo mtu akipewa jina Lucky kwa mfano akaitwa Lucky au Godluck eh akaitwa Godluck anafurahi what is your name jina lako na mimi ni Godluck bwana akakuta bahati ya Mungu au bahati za hataki bahati endeka litamkwa katika lugha zile za kigeni kule na sisi tunayo kasumba hiyo ikiletwa kwenye Kiswahili yanakuwa si mazuri yakipelekwa kwenye Kiarabu yanakuwa bam bam fresh kabisa eh fahamu si ufahamu ndio fahamu yangu haya mwingine atakuja tafsiri na kwa balaa bora baki hivyo kwa lugha yake mtu aitwa Sanura mwanamke bisanura sanura ni paka sasa angeambua aitwe jina lake paka itakuwa bala eh lakini kule Pemba bipanya si yupo au hakuna bipanya kule wala hakasiriki eh hata hapa wapo eh bipanya eh na wajua yule tatu bipanya wala hakasiriki kuitwa panya mtu eh mafunda moshi bara kule watu wanaitwa moshi mkaa eh haya bwana basi usalie mtume bwana usalie mtume bwana tutafika kweli mavumbi yuko mavumbi eh mavumbi Omari alikuwa kumchezaji mpira haya tuendeni bwana ndo mambo tushuke la utiyanna hadhihi rayata nitamkabidhi kwa hakika hii bendera gadan kesho rajulan mtu mwanamme yaftahu Allahu ala yadai atakomboa Mwenyezi Mungu kwa mikono yake
atakomboa Mwenyezi Mungu ataikomboa Khaibar kwa mikono yake. Yaftahu wa inna fatahna laka fathan. Yaftahu maana yake katika vita ni ukombozi. Atakomboa kwa mikono yake. Yuhibbu Allah wa rasulahu, mtu huyo anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, na yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Mapenzi pande zote mbili. Yeye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume, na yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Yeye ndio jamaa wakishia hapa wanaikamata hadithi hii alafu wanakutandika nayo usoni eh? Nani huyo? Fabata nasu, wakakesha watu. Yadukuna lailatahum eh? Wanagonga usiku wao, maana yake wanahadithia. Wanazungumza tu. Wakakesha watu wanazungumza, ka nani huyo? Nani atakayepewa kesho? Nani? Ikawa hakuna kulala, mazungumzo, nani nani kumtafuta? Kitendawili. Wanataka wakitegue. Kwa hivyo wanaumiza vichwa vyao, wanakesha usiku. Ayuhum yutaha, wanajiuliza usiku kucha, ayuhum yutaha, yupi wao atapewa? Yani yupi miongoni mwao atapewa bendera hiyo? Fala masbaha nasu, walipoamka watu, ghadau, wakadamka yani wakenda, ala rasulillahi, wakenda mapema kwa mtume salam, kulluhum yarju an yutaha, wote wanatarajia kupewa hiyo bendera. Kila mmoja anajisogeza kimbele mbele aonekane pale, labda atapewa. Hakuna ubaya kujipendekeza katika jambo kama hili. Hii jambo la kheri, na mtume sasa kesha sema kesho nitampa mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume, alafu we unumenume ukae nyuma kwa sababu hata mimi ningejitokeza mbele. Kama sikupewa si basi potelea mbali, lakini kama ndio mie nikae nyuma kwa sababu gani? Wakajisogeza wote masaba, kila mmoja anataka tu. Faqala mtume sasa akasema, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqila kambi ya Rasulullah, huwa yashtaki ainain, yeye anasikitika, analalamikia macho yake, anaumwa na macho yake. Ndio maana yake yashtaki, anaumwa. Anaumwa na macho. Alikuwa pata ile macho tongo tunaita Nairobi eyes yale. Yakuwa na hasa Madina nao yako kule na maeneo mengine ya nje kwenye nyiwanda za majango, upepo wakati mwingine kwa macho yanakuwa yamewivu, yamekundu, huoni vizuri, tafrani eh? Kwa hivyo ana matatizo ya macho, kwa hivyo hakuja. Kala akasema, fa arsilu ilayhi, mtumieni mjumbe huko aitwe. Fa utiya bihi, akaletwa. Fa basaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ainihi, akatema mate mtume sallam kwenye macho yake mawili. Nasema shekhe, tukutemeeni mate kwenye macho sio sunna, manzana sunnata hasanata eh? Au hii makhsusi kwa mtume? Ndio mjadala hiyo, kwamba wako wanasema yale ni mambo hususia kwa mtume sallam, ndio lokuwa Mungu kampa vipaji vile na kila kitu. Sije tena wewe shekhe ukaanza kutemea watu mate kwenye macho yao ukatarajia watapona eh? Na wengine wakasema ile na usuma sharifu tu, kila mwenye damu ya mtume ataipata. Na wengine wakasema mtu hataki wa walii tu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu anapanda daraja anapata. Inawezekana anaweza kupata mtu yote, lakini katika dunia ya leo tujitahidi kuepuka mambo haya eh? Inaweza katuletea mizozo mikubwa mikubwa sana. Mwingine anasema nikutemee kohozi eh? Mwingine nikumwagie mkojo, sasa itakuwa mashaka. Fabasaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatema mate mtume sallallahu alaihi wasallam fi ainihi, katika macho yake mawili. Wadaa lahu, akamuombea. Faburi a au fabari a, kwenu imeandikwa fabara a eh? Lakini kiarabu kiko faburi a, akaponeshwa, na fabara a akapona, zote zinatumika. Fabara a tuchukue hiyo iliyoandikwa kwenu, akapona. Hatta ka'an lam yakun bihi wajah, mpaka kama kwamba hakuwa na maumivu. Fa'atahu rayata, akampa ile bendera. Faqala Ali radhiyallahu anhu, kasema Ali mgomwi radhi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, uqatiluhum, uqatiluhum, hamza kwenu ziko mbili kwa moja moja tu, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, nipambane nao mpaka wawe kama sisi, yani waslimu. Faqala mtume sallam akasema, umfud ala rislika, kwenu kaiti ya Arabu gani yonafadha yamfudhu? Umfudh ha? Ndiyo, penya. Ndo ile ya maashara aljini wal insi, inistatatum antamfudhu minakhtari samawati wal ardi famfudhu la tamfudhuna
illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban suratul rahman nafadha yamfudhu umfudh penya nenda kwa neno jingine ala rislika eh? Haya ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Kwa wepesi tunatafsiri sisi. Nenda kwa wepesi. Yaani Mungu akujalie uende kwa wepesi. Penya kwa wepesi. Yaani usende kwa uzito inshaallah Mungu akujalie uende kwa wepesi kabisa ukafanya mambo. Hatta tanzila bisahati. Mpaka ushuke katika eneo lao. Thumma du'uhum ila al-Islam. Kisha walinganie katika Uislamu. Wa akhbirhum na uwape habari. Bima yajibu alayhim. Kwa yanawapasa min haki Allahi ta'ala fi katika haki za Mwenyezi Mungu ndani yake. Fa wallahi kwa nina apa kwa Mwenyezi Mungu. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Kwa Mwenyezi Mungu atamuongoza kwa sababu yako mtu mmoja. Khairun laka ni bora kwako min humuri naam kuliko ngamia wekundu. Tupate adhana tutarudia hapa. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول kapenya kwa wepesi wako hata tanzila bisahatihim mpaka ushuke eneo lao thumma du'uhum kisha walinganie ila alislami katika uislamu wa akhbirhum na uwape habari bima yajibu alaihim kwa anayopasa yanayopasa min haki Allahi ta'ala fi katika haki ya Mwenyezi Mungu kwenye jambo hili fa wallahi kwa nina hapa kwa Mwenyezi Mungu la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan kuwa atamuongoza Mwenyezi Mungu kwa sababu yako mtu mmoja tu khairul laka ni bora kwako min humurin naam kuliko ngamia wekundu ngamia wekundu ndio ngamia wenye thamani zaidi na gharama kubwa kuliko ngamia mwingine yote katika ngamia wanaomilikiwa kama kwenye njiwa aina ya sanaa yule mweupe ndio bei ya juu kuliko wengine wote eh aliyokuwa hana doa kabisa eh yule anakuwa na gharama juu kwa hivyo na kule kwenye ngamia akishakuwa ngamia mwekundu anakuwa na thamani kuliko ngamia mwingine yote kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu mmoja kwa sababu yako basi ni bora kuliko kutoa sadaka ya ngamia wekundu chini kasema al-ibilu wal humuru mina amfasu amwali al-arab wekundu katika hao ndio thamani zaidi katika mali za Arabu muttafaqun alayhi hadithi imefikiwa na Bukhari na nani qauluhu yadukuna na aliposema yadukuna ay yakhuduna kwa maana wanaogelea kwa yatahadathuna na wanapiga soga ai wanazungumzia lile jambo anafasiri msamiati eh kwamba nani atapewa kesho mazungumzo akawa hayo labda fulani wanaogelea na kupiga soga kuzungumzia jambo hilo la nani atakabidhiwa hiyo bendera qauluhu rislika ala rislika kwa wepesi wako bikasri rai wa fathiha kwa kisra re na kuitia fatha lugha taani zote la ajambili ala raslika au ala
rislika, kwa wepesi wako, kwa kujituma kwako. Walkasru afsahu, na kisra ndio fasaha zaidi, ala rislika bora kuliko ala raslika. Lakini anayesema ala raslika hajakosea, aliyesema ala rislika katumia fasaha zaidi kuliko ala